Usiku wa kuamkia sherehe za ufunguzi wa mashindano ya michezo ya bara Afrika ya mwaka 1987 ulikuwa mrefu kwa mwanariadha John Ngugi. Jukumu la kuwa atakayewasha na kubeba mwanga wa awamu ya 4 ya mashindano haya usiku iliyofuatia lilimtia kiwewe. Na nilikuwa na furaha mpaka ikawa ni kama uoga. Kwa vile ukisikia mnakutana na unaenda kuhakisha mwenge wa amani wa kufungua game Oro African Game, nilikuwa muoga sana. Juhudi za Ngugi kama mwanariadha wa mbio za nyika zilimpa nafasi hiyo adimu ya kubeba mwanga huo. Hii ni pamoja na kumpa nafasi ya kukutana na Rais Daniel Moi kwa mara ya kwanza. Hapo ndipo Rais Moi alipompa changamoto ya kulinua jina la taifa katika mashindano hayo. Akaniambia, vile umehakisha hiyo mwenge, ninataka ulete gold namna hiyo. Kweli sikuwa na rara nikijua nimeambiwa na Moi ni shide na nilete gold, nitakuwa namna gani? Sikuwa na rara, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu nikaenda nikawindi 5000 mita na nikarete gold. Baada ya bidii za mchwa na kushinda nishani ya dhahabu, Rais Moi alimwalika Ngugi katika ikulu. Na wakati nilipeleka state house, akaenda akasema nipatio head of state accommodation. Wawili hao walizidisha uhusiano mwema huku mwanariadha huyo akipata nafasi ya kumtembelea rais katika ikulu kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya kushinda dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1988 yaliyoandaliwa Korea Kusini. Tumekutana 1988, tumekutana na tumekuwa tukikutana naye kabla kwake kama 2007. Tulikuwa natembelea huko Kabarak. Kenya kuandaa mashindano hayo mwaka 1987 ulikuwa mwanzo wa miundombinu ya michezo kuanza kutiliwa maanani nchini. Uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambao jina lake limetokana na filosofia ya Moi ya utawala na uongozi pamoja na ule wa Moi Kasarani uliundwa. Kufikia leo, viwanja hivyo viwili vimesalia kuwa vya kipekee, kuwa na uwezo wa kuandaa mashabiki zaidi ya 25,000, huku uwanja wa Moi Kisumu pia ukipata jina lake kutokana na rais huyo mstaafu. Na ile viwanja sasa alijenga ndio sasa siko. Tunasema amejaribu kwa vile tunajivunia ile kasi amefanya kama ya viwanja. Anavuta, anapiga kona. Uwepo na ushawishi wa Rais Moi pia ulionekana katika michezo mingine. Kwa mfano, kombe la shirikisho la kandanda humu nchini pia lilibadilisha jina lake na kuitwa kombe la dhahabu la Moi kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 2002. Katika mashindano ya mbio za magari, Rais Moi alizindua rasmi mashindano ya safari rally mara kwa mara katika ukumbi wa KICC kila wikendi ya Pasaka. Viwanja vya Nyayo, Moi Kasarani na Moi Kisumu kwa hakika zitasalia kama kumbukumbu za rais huyo wa pili wa taifa. Kelvin Kimaili, Runinga ya Citizen.